tuseme internet inaporudi. Lakini si hoja ya kwamba wasitoze kabisa VAT kwa sababu ya kuchelewa kutoka risiti. Hili la kwanza. Jambo jingine wanaolalamikia ni kwamba kifaa chenyewe bei yake kubwa. Nimeambiwa kifaa hichi kinauzwa kwa shilingi 400,000. Mahoteli yaliyoko hapa Zanzibar karibu 600. Sidhani kama kuna hoteli inayoshindwa kulipa shilingi 400,000. Tatizo linaweza likawa ni kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa madukani. Tunasema tusigombane kwa hilo. Tutatafuta utaratibu watu walipe kwa awamu. Lakini 400,000 ile lazima ilipwe, kile kifaa hakitolewi bure. Na isiwe hoja kwamba mtu hana 400,000. Niliona, nilikuwa nasoma sehemu mtu anasema Januari hii tumeanza na haya mambo, tumelipa skuli na nini, hatuna 400,000. Isiwe hoja. Ukitumia chombo hichi baada muda mfupi sana, sisi tutapata hiyo 400,000. Kwa hivyo na wataka ZRB watengeneze utaratibu wa watu fanya biashara hawa, hususan wale wadogo. Na wadogo ninasema wadogo tu, lakini si wadogo hivyo, kwa sababu hatumtaki mtu atoe alipe VAT kama kiwango anachokiingiza ni chini ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo si wadogo, lakini tunasema isiwe tabu. Tengenezeni utaratibu wa kuwalipisha kwa awamu, pole pole, si lazima zote wazilipe pamoja. Ndugu zangu, VAT ni muhimu sana. Kama kuna kodi ambayo inaweza kuongeza pato kwa serikali ni hii kodi ya VAT, kwa sababu tunailipia kwenye kila bidhaa, na kila mtu akilipa inaonekana moja kwa moja kilichoingia. Kwa hivyo hili sio jambo la kusema kwamba tutatafakari liendelee au lisiendelee. Ni sheria, ni lazima iendelee, na changamoto zote zilizojitokeza zitafanywa kazi ili kuondoa zile changamoto, lakini kodi hii ilipwe.